Kuna wale ambao wanajua hela kushinda sisi. Tuambie ukweli. Kunajua wanajua kulima. Wanajua ukulima kama sisi. Na nchi hii, uchumi ya hii nchi kwanza ni ukulima. Wanajua kushinda sisi. Sasa atakuja kutuambia mambo ya ukulima na mambo ya uchumi? Hapana. Mimi ni mwana biashara ambao nimefanya biashara miaka mingi. Mambo ya hela tunajua. Ndio tuna msemo sasa, na huyo msemo ni we must think globally but act locally. Unashika? Si mambo ya bottom up, sijui wheelbarrow, si mambo ya 6,000 shilling hii rafiki yangu. Hapo ndio tunapambana. Anasema ukienda shule, ukifanya kazi, bei yako ni 6,000. Hiyo tu. Hata ukifanya nini, bei yako ni 6,000. Hiyo mtakubali? Hiyo ni bei kweli yenu? Basi, kwa nini asemi itakuwa 6,000,000? Sisi tuna mafikiri, tuna kichwa ya kusema tufika mpaka 6,000,000 kila mtu, si 6,000. Na si kupatiwa, ni kuproduce. Kuna kitu inaitwa GDP. Mnajua GDP? Hiyo ndio tunazungumzia, si mambo ya kugawanya ile jasho ambayo tunatoa. Ni mambo ya kueneza GDP. Kibaki alichukua GDP ya Moi ilikuwa 1 trillion shillings nchi yote. Kibaki ikachukua, akaipeleka mpaka 6.6 trillion. Tumpigie makofi. Huyu rafiki yangu Uhuru alichukua 6.6 million, sasa imefika 8.7. Hiyo miaka 10 hiyo ni kazi kweli? Tuseme ukweli. Miaka 10 ya Kibaki alipeleka from 1 trillion to 6 trillion, 6.6 trillion. Sasa Uhuru miaka 10 amepeleka from 6.6 to 8.7 trillion mbili tu. Hapa ndio tunapata shida, mnashika? Hapo ndio iko shida. Sisi tuwasema 8 trillion ni kitu kidogo sana kwetu. Watu 50 million ambao wana ujuzi, wanapenda kazi. Yetu ni kufika minimum of double. Tufike 16. Nini mjue hela ni nini? Na tuna ujuzi ya kufanya hiyo. Sasa mkituona, mkitusikiza, muache maneno ya watapeli hawa ambao wanakimbia kila mahali. Hata hapa wamefika hapa ni kama political tourists. Wanatembea, wanaambia mnyi maneno alafu wanaenda. Sisi tutakaa hapa na mtatuona hapa kila saa. Tumeanza leo. You judge us by what we are saying and how we intend to do it. Si mambo ya watapeli. Umeshika?